watu wengi ili nimtumikie Bwana. Tena amekuchagua wewe ili ufanye kazi aliyokuitia Bwana. Bwana amenichagua, Bwana amenichagua mimi ni kati ya watu wengi. Chaguliwa kuifanya kazi ya Bwana, itumie vyema hiyo karama yako. Ukielewa kuwa umechaguliwa kuifanya kazi, itegemee hiyo karama yako. Mafanikio yako katika karama hiyo hiyo, wewe mafanikio yako katika karama yako. Siku Bwana atakuwa